Well, how about making some innovation with your car? This story could serve as some inspiration. The cost of running vehicles, you know, has gone up significantly. We know of the ever-increasing cost of petrol and diesel. But here in Nairobi, there is an upshot of cars using liquefied petroleum gas, or LPG, what you use for cooking. This, according to the innovator, has cut down the running cost by up to 40%. Even though it's widely used abroad, this innovation is still very nascent in Kenya. Faisal Ahmed caught up with one such driver who's running his car on what you can easily call cooking gas. My name is Benson Kamau. I am an Uber driver. Kwa hii kazi yetu tunazunguka sana. Ilikuwa na shida kidogo hivi, fuel iko juu iko chini, fluctuation. Ndio nikakuja kujua maneno ya kuconvert gari tumiange gas. Aya, gas umeshaeka. I want to show you where the tank is. Sasa hii ndio tank. Kisikia ni quality metal, ni ngumu. And the capacity is 34 liters. It can hold 34 liters. But due to, you know, expansion, wanekanga 80%. Tukuje ipande ambele kuna engine. Sasa on the right side uneza ona system yao yote. Unaza na filter hapo. Alafu kuna condenser. Alafu hapa kuna valves. Hizi ziko hapa kama unaweza ziona, na computer ama wanaita ICU unit. Sasa hizo ndo zinatumika kupeleka gari. Gasi kishaekwa, hizo ndo zinatumika kurun engine. Vile mafuta unaweza tumia this portion, gasi inatumia portion yake hiyo kando. So kuna ile switch, unataka kuswitch, unaweza kuwa kwa highway umeenda mbio zako, unataka sasa kutumia gas, labda kwa gas unataka kutumia fuel, kuna switch wame provide. So here unaweza ona switch yake kwa hapa. So unaweza dhani hata imekuja na gari yenyewe inbuilt. Tuseme iko hapo ni mafuta. Sasa hiyo nimegurumisha na mafuta. Tuseme niko kwa njia yangu Thika Road. Naenda nimeboeka na mafuta, nasema na I want to use less, juu naenda kilomita mingi, by just pressing this button. Nikipress tu hiyo button, gari inafanya nini? Ina swipe, inaenda pande ya gas. Karibu mwezi mzima, naisikia tu, naisoma kwa mtandao. So nikasema nao, wacha nene nijaribu. Kitu ya kwanza, vile nilienda nikekewa gas, nilifurahi sana. Kulinganisha za gas na pande ya fuel, nimeona gas inaenda more kilometers, na kurefill na gas, it's almost half. So profit yangu imeenda juu. Do say I'm saving on fuel cost mara mbili. It is my third month sasa nikitumia gas. Na kusema kweli, gari yangu iko very smooth. Haina any wobbling. So I had to part with 55,000 shillings. Ndio niwekewe hii gas. Na kulingana na hesabu yangu, I usually do what we call forward planning. So najua hata kama 55 unaweza ona kama ni mengi, but in the long run, it will be cheaper. Tuseme vile nilianza na hii LPG, naweza kusave, in terms of fuel, naweza na save kitu 75% to 80%. Mara ya mwisho niliweka mafuta niko na kama mwezi mbili, na niliwekanga 500 ili ya kustart gari. So gas ikiniishia wapi, ya shahidi nichome kilomita kama 10 nikuje nipata gas. Sababu nikipata hizo nikichoma hizo kilomita 10 nitakuwa na more than 50 kilometers. Kwa hivyo siwezi ona kuna hasara iko hapo.